Watanzania tufike mahali tusikie. Watanzania tufike mahali tuelewe. Yeah. Watanzania tufike mahali vitu ambapo tunajua kabisa vinaweza kuja kutuletea shida mbele ya maisha yetu, tufike mahali tuwasikilize madaktari. Hizi kemikali nyingi, hebu jaribu kufikiria wewe ni mtu mzima. Tunakutana na watu kwenye madaladala huku mjini, ameungua ngozi yote amekuwa mkungu. Yule ni mtu mzima ambaye tayari kinga yake ya mwili imeshajitengeneza vizuri kupambana na hali ya kimazingira. Lakini sasa mtoto mdogo ambaye ndo anapambana na mwili wake kwa ajili ya kinga ya mwili kujijenga kupambana na mazingira ya huku nje. Sasa tunamwekea vitu ambavyo vina strong chemicals ambazo pia vinyoleo ambavyo tunavitumia si kutolea kutolea uchafu mwilini, hivyo pia vinatumika kuingiza nini? Hizi dawa mwilini. Kwa hiyo zinaanza zikapelekea baadaye kuwa na matatizo ya figo na vitu kama hivyo. Tengenezeni vipodozi vyenye viwango ambavyo vinakubalika, ambavyo haviwezi kuleta madhara yoyote kwenye ngozi ya mtu, ambavyo haviwezi kuja kumletea madhara baadaye, watu wakashindwa kupata uzazi, watu wakaja wakashindwa wakaishia kwenye kansa, tukazaa watoto ambao hawasomeki. Watoto wengi wanaweza kuwa wahanga wa unyanyasaji wa urembo ndani ya familia zao au katika mazingira yao. Samata inawaomba wazazi, walezi na watoa huduma za urembo kuzingatia umuhimu wa kuwatunza watoto kwa urembo wao wa asili hadi wafikie umri wa kufanya maamuzi yao wenyewe, badala ya kuwaingiza kwenye hasara nyingi kuliko faida kupitia urembo ambao kimsingi hauna sana tija kwenye maendeleo na ustawi wa mtoto mdogo. Zozoa is the way to go.